Karibu mwanamichezo, karibu kokote pale ulipo. Hii ni Sauti ya Mamlaka na hii ni Prosper TV. Tunapita huku na huku kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha habari ambazo zinaendelea katika uga wa kimichezo. Mara baada ya Young Africans kudondosha alama 3 unbeaten, mwisho wake ni siku ya jana dhidi ya Dodoma Jiji pale wakicheza dhidi ya Dodoma Jiji, na niko na mzee Kipepeo, mjumbe wa baraza la wazee, na tutakwenda kusikia mengi hasa kutoka kwake. Maoni yake ni yapi na amepokea vipi matokeo? Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na mzee Kipepeo, kwema, kwanza habari za asubuhi? Uko sawa? Namshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha salama na pumua, niko na afya alhamdulillah, ijapokuwa na stress kidogo, lakini ni za kawaida, hazifanyi kuwa mimi niwe mgonjwa, isipokuwa nitabaki kuwa na mawazo na kufikiri nini nifanye kutoka hapa nilipo na kuenda hapo palipobaki. Okay, mzee Kipepeo, pole na matokeo kwanza. Mara ya kwanza Young Africans, mara ya mwisho kufungwa ilikuwa dhidi ya Tabora United, hii hivi sasa ikiitwa TRA, katika uwanja wa Chamazi Complex, mkifungwa bao 3-1. Siku ya jana tena mnapoteza bao 3-2, comeback dhidi ya Dodoma Jiji. Pole kwanza kwa matokeo, na umeyapokea namna gani? Nimeyapokea kwa uchungu, nimeyapokea kwa majonzi, lakini ndo mpira, football lazima wanasema kwamba game of chance, aliyepata nafasi ndio anayeitumia, na wameipata nafasi Dodoma Jiji wameitumia, na wapongeza kwa hayo ambayo waliofanikisha, lakini nina maumivu kwa kufungwa, isipokuwa itabidi tukae tujiulize, tutafute njia ya kuweza kutunza pointi 2 zilizobakia. Zipo mkononi, bado tupo kileleni, tumaini na la nafsi bado linasema kwamba tungali katika usalama. Mgali katika usalama. Mzee Kipepeo, mmeangusha pointi mara baada ya kumuondoa kocha ambaye alikuwa kocha wenu mkuu Pedro Gonçalves, na badala yake mikoba yake akashikilia Abdelhamid Molin. Mechi ya kwanza, mechi ya pili anajikwaa, anaangusha pointi 3. Pengine shida ilikuwa ni kweli kwa mwalimu, aidha kulikuwa kuna mambo mengi? Mwalimu hana makosa katika yale yaliyotokea jana, na wale siwezi nikamkosoa kwa sababu mpira umeonekana. Kufungwa ni kitu cha kawaida kwetu, na kwa bahati mbaya, bahati nzuri na kwa wenzetu. Mpira unazidi katika fani, mpira una fani nyingi, na kama unataka kuthibitisha hilo unaweza ukaliona kwamba, hebu angalia goli la kwanza tumejifunga sisi wenyewe. Mpira umekuja, Mwamnyeto ni beki wa siku nyingi, ana experience ya mpira, lakini yeye bila ya kutegemea alipiga mpira ukawa umeingia golini, mpaka anastuka tayari mpira umeshakuwa golini. Kwanza jiulize kwa nini ilikuwa vile. Mimi sina matatizo na Mwamnyeto, japokuwa kuna wengi wanamshtumu, wanamsema, lakini mimi siwezi kusema hivyo kwa sababu najua mazingira ya mpira yanakuaje, na hii inakuwa ni bahati mbaya ambayo yeye imemtokea. Na la pili, goli la pili afadhali kidogo naweza nikarudi kwa Mwamnyeto, kwa sababu Mwamnyeto ni mtu wa mwisho. Baada ya yeye anayefuata ni goalkeeper. Mpira ule umekuja, alikuwa na lengo zuri la kumwachia goalkeeper adake ule mpira, lakini alimpa matumaini goalkeeper ya kuwa Mwamnyeto ana clear ule mpira. Matokeo yake Mwamnyeto mpira hakuclear na goalkeeper umemstukiza, imekuwa goli. Lakini hayo yote jamani, ule mpira una mambo mengi, na katika mambo yake ndiyo hayo yaliyojitokeza. Sasa tusitengeneze lawama kwa mmoja kati ya wale wote. Lawama zetu tuziweke pembeni. Kama ni lawama, sio muda huu muda tuliokuwa nao si wa kulaumiana, kwa sababu kama tutakuwa tumetengeneza lawama kwa wachezaji, sijui Diara kwa nini alitoka, kwa nini Mwamnyeto kakwepa mpira, kwa nini goalkeeper hakudaka Masaranga vizuri,
tukiwa katika malaumiano yatatutengenezea hasira ya sisi kwa sisi, na tutakapokuwa na hasira hatutoweza kufungamana katika jambo ambalo tunalolihitaji. Tutakuwa katika hali ya kulaumiana, kukasirikiana, kususiana. Matokeo yake wahenga wamesema ugomvi wa panzi, shibe ya kunguru. Haya yaliyotokea yote tuyasahau, tuangalie nini kilichobakia kwanza, tuende nacho. Kama ni lawama haziozi, zitabakia kuwepo pale pale, na kama zitakuwepo pale pale basi baadaye tunaweza tukaja tukakosoana kwa kuelekezana, sio kukosoana kwa kutukanana. Hapana, kwa sababu hakuna aliyekuwa mkamilifu katika mja wa Mwenyezi Mungu. Mapungufu ni asili yetu. Kwa hiyo haya yote yaliyotokea ni sehemu ya mapungufu, na tunayapeleka katika asili yetu. Wanadamu tuna asili ya udhaifu. Naam, Mzee Kipepeo, moja katika matukio ambayo yaliambatana siku ya hapo jana ni swala la Djigui Diarra, golikipa mlinda mlango nambari 1 wa klabu ya Young Africans, mara baada wao baadhi ya mashabiki wamtafsiri kama amejivunja kutokana na hasira, kususa, na wengine wakipeleka kwamba ameshajiona mkubwa kuliko klabu, amegharimu timu siku ya jana kuamua kutokana na Mwamnyeto kujifunga goli lile. Momenti hii unaizungumziaje? Narudia tena, nasema kwamba mwanadamu asili yake udhaifu, na usipojitokeza udhaifu maana yake utakuwa mkamilifu, na ukamilifu kwa mwanadamu haupo. Mkamilifu ni Mungu tu. Mpira una mazingira yake, una matatizo yake. Mpira una mabonde na milima. Kwa hiyo inawezekana yote aliyoyafanya Diarra ikawa sio shauri lake, lakini nyinyi kwa mtazamo mkaona kwamba lile ni mpango wake, ni shauri lake, mtamshtumu na kufanyaje? Hapana, ule ni udhaifu alioufanya. Lakini katika udhaifu ule kama tumeuona na yeye kama kweli kajivunja, tuyaweke hakiba, tuweke kwenye memory, halafu tutakuja kumweleza. Kwa sasa hivi kwanza letu liwe moja. Tukilaumiana katika uwanja wa vita, maana yake tunamfanya adui atuone tulipojificha, na itakuwa rahisi kutuangushia makombora. Na mechi ngumu hapo katika mechi 7 ambazo zimesalia, unamzungumzia TRA United, lakini vile vile JKT kwenda pale Meja Isamuyo, lakini na mechi dhidi ya Azam FC. Watu wanasema kwamba baadhi ya mashabiki wa Yanga mara baada ya mchezo wa jana wamekuwa na maswali mengi magumu, hasa katika michezo inayofuata. Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukawa mvuvi, labda nikupe mfano. Kuna mifano kama hiyo mingi. Unaweza ukawa mvuvi ukenda baharini kwenda kuvua samaki, na wakati huo unaamini kabisa kwamba samaki nyumba yake ni bahari, lakini ukavua ukakosa. Haina maana kwamba bahari haina samaki. Samaki wapo, lakini kwa siku ile Mungu ulikuwa hakukupangia wewe upate samaki. Usikate tamaa. Siku inayofuata tafuta chambo, andae chambo chako, chukua mitego yako, nenda tena baharini. Ukifika baharini, ukivua unaweza ukapata samaki, lakini kama ukisusa, umempa uhai samaki, ataona kwamba yuko salama. Kadhalika na mpira ndivyo ulivyo. Kuingia uwanjani kwenda kucheza kuna matatu: kufungwa, draw na kushinda. Tumejitahidi, tunabidi tujipongeze. Toka ligi ianze hatujawahi kufungwa kwa mara ya kwanza, tumefungwa jana. Isiwe sababu kwetu sisi kusema kwamba labda hatujui mpira, kusema labda pengine makocha hawajui kufundisha, tusiseme labda sijui viongozi hawajui kuongoza. Hapana, inawezekana kwetu yakawa majaribu. Kwa hiyo tuyashinde majaribu haya kwa muda huu. Na sisitiza na kusema tena, kwa wapenzi wa Yanga Afrika, kwa wanachama wa Yanga Afrika, kwa mashabiki wa Yanga Afrika, kadhalika na viongozi wa Yanga Afrika, tukae pamoja, tutafakari, tuache tofauti zetu kwa wakati tuliokuwa nao, kwa sababu tuko baharini. Tungojee tukifika bandarini
tutaizungumzia safari yetu tulikotokea mpaka tulipo, mpaka tutakapofika. Hapo ndipo tutakapotathmini. Lakini tuko baharini, mawimbi makubwa yanatupiga, jahazi inaelekea kama kuzama. Wewe nahodha ukiachia sukani, baharia akaacha kufanya kazi yake, hatima yake itakuwa kuzama. Sasa itakuwa sio kwamba mmezama kwa ukubwa wa mawimbi, itakuwa mmejizamisha kwa kuacha kufanya shughuli za kujiokoa kwanza mkafika bandarini. Mbio za ubingwa mpaka sasa unazionaje? Matokeo haya pengine yanakuwa yamemboost mtani wako kwa namna moja au nyingine? Mtani wangu lengo lake apate ubingwa. Amebustiwa asibustiwe, yeye atakuwa katika msimamo, ijapokuwa anajenga matumaini ya kujidanganya kwamba tayari ubingwa uko kwake. Mimi ninasema kwamba bado nguvu ya ubingwa iko kwa Yanga, isipokuwa kama kweli tutakuwa tumeishika kamba yetu bila ya kukosana. Tusikubali maneno ya pembeni. Maana yake nafasi hii sasa kuna watu watajiingiza kwa siri wakivaa ngozi ya kondoo hali ya kuwa ni mbwa mwitu wakali. Sasa hawa tusiyasikilize maneno ambayo utakayoyakuta yanaashiria uchochezi, yanayoashiria ubaguzi, yanayoashiria kukosana na kuharibu. Hao watakuwa ni waongo na wanafiki, na hao wapo. Wataandika sana kwenye mitandao, uso kwa uso watasema, watajifanya kwamba wao wana huruma sana, watajifanya wana uchungu kweli kweli, watapandikiza maneno ya chuki. Mimi ninachosema ala, na Mungu ananishuhudia katika haya, tusiyasikilize maneno ya wapita njia. Sisi inatakiwa tukae pamoja, tufungamane, tuangalie mustakabali wa ushindi. Bado tumejikwaa tu, bado hatujaanguka. Kwa hiyo kama hatujaanguka, pointi 2 zinatulinda. Tunaweza tukalinda timu mechi zilizobaki zote tukashinda, na Simba hashinde zote, bado ubingwa uko kwetu. Tunaweza tukawa draw kati ya sisi na Simba, akawa pointi na sisi tukamalizia tukiwa sawa sawa, bado ubingwa wa kwetu. Kwa hiyo sisi tuna advantage ya pointi 2, tuna advantage ya magoli mengi. Sasa tushikamane, isipokuwa tuongeze juhudi, nguvu, tusidharau. Kila mpira sasa hivi uliobakia, kila mechi kwetu iwe fainali. Kila mmoja kati yetu, yule atakayekuwa anafikiria kwamba hili nikilifanya litaleta ushindi kwa Yanga, alifanye, asihofie. Na viongozi wapeni uhuru, viongozi wa matawi wapeni uhuru, wanachama wapeni uhuru, mashabiki wapeni uhuru. Kamati ya wazee tupo, tutafanya kadiri ya uwezo wetu, tutashauri, tutaelekeza, tutafanya kila lipasalo kufanywa, na kuwapia au nawapia, wallahi kama tukiwa na mshikamano basi tutakuwa washindi. Mimi nikushukuru sana Mzee Kipepeo. Asante sana.